Na Tanzania na Marekani uhusiano wetu ni mkubwa na ni mzuri katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano kwa upande wa afya, serikali ya Marekani mwaka juzi ilitoa dola za Marekani milioni 682 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya afya. Iwe ni malaria, iwe ni kifua kikuu, iwe ni ukimwi, na mpaka sasa zimetumika dola milioni 450. Lakini mwaka jana pia Marekani imeongeza katika fedha hiyo, imeongeza juu yake shilingi milioni dola milioni 55.2 nazo zimeongezwa kwa ajili ya shughuli hizo. Na mpaka sasa wawekezaji Marekani walioko Tanzania ni takriban wawekezaji miradi ya wawekezaji wa Marekani 3179 ambayo imetengeneza ajira 550,000. Na pia sasa Tanzania mauzo yake ya bidhaa Marekani yamekuwa yanaongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka jana Tanzania tuliweza kuuza Marekani bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 119 za Tanzania, na bidhaa hizo zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo uhusiano kati ya Tanzania na Marekani ni mzuri, unazidi kuimarika, na tunaamini kabisa kwamba kuja kwa balozi sasa baada ya miaka mitano kutaimarisha hilo kabisa.